baba matokeo yanafanana tu. Angalia. Nampenda Koba kwa sababu yeye anapenda sana kujifunza. Na kujifunza pale na mimi napata kuelewa. Kila mmoja wetu atatengeneza umbo kwa kutumia uzi wa mita 12. Nyinyi mtakaa ndani ya hayo maumbo na mnatakiwa kupiga mpira mkiwa ndani ya umbo. Mimi naomba hii club ya Ubongo Kids iendelee kwa sababu hapa kijijini kwetu hapa. Yaani mwalimu mmoja anawezekana anakuwa na masomo 9. Sasa muda wa kujifunzi, kufunza wanafunzi anakuwa hapati. Sasa kwa hiyo huku nao tukiangaliaga kidogo anatupa idea, yani inatupa yani idea yani ya kujifunza zaidi. Sasa makumi matatu tukijumlisha na makumi mawili tunapata makumi matano. Tukijumlisha na kumi moja tulilotoka nalo kule tunapata makumi sita. Mradi huu wa utafiti umefanyika katika mkoa wa Morogoro kwenye vijiji 8 visivyokuwa na umeme. Na mradi huu pia umedhaminiwa na USAID na watu wa Marekani. Kwa hiyo unapomuuliza mtoto ni rahisi yeye kutokupoteza kumbukumbu. Anatunza kumbukumbu kwa kupitia zile katuni ambazo yeye kajifunza. Ukirelate kwamba kile kipindi unachofunza darasani anasema aha, jana tulijifunza kitu fulani vinaendana na hiki kipindi. Wengine walikuwa hawajui maana ya hasi chanya. Walikuwa walei katika hisabati shufwa, sijui tasa, uitili, jinsi gani ya kuweza kuzitafuta. Lakini baada ya kuangalia katuni za Ubongo Kids, wakawa wanajifunza, wakawa wanaendelea. Na hata walimu, kwa sababu tupo karibu na shule, wakawa wanakuja, nao wanaangalia ni jinsi gani watoto wamebadilika. Maana walipokuwa darasani, wakawa wanauliza maswali, basi wanajibu bila kuona woga. Lakini yote ni kwa sababu tu wamepata experience kutoka katika katuni za Ubongo Kids. Kwa akili, akili, beni kwa bata, na mpenda bata, chini kwa chula, tumchole chula, deni kwa dafu, Mimi naishi katika kijiji kisichokuwa na umeme. Lakini nimepata nafasi ya kuangalia Ubongo Kids kwenye club za Ubongo Kids. Let's run to the rainbow! Unatumia macho yao kutafuta upinde wa mbao. Yani kiwa kule nyumbani, ninamuona anachukua daftari lake, anasoma, anaandika mahesabu. Na paka muda mwingine ananiambia kusema, mimi mahesabu hizi yani nilikuwa naziona ngumu sana, lakini sasa hivi naziona hesabu hizi mzuri kwa kupita kipindi hiki, naona kama kinaniongoza vizuri. Tulisikia kwamba mmekuja kuwaelimisha watoto. Na tunashukuru. Na sasa hivi hizo hizi tukipenda napenda aendelee kidogo kwa sababu tukiangalia watoto sasa hivi na changamuka. Umuhimu wa mradi huu wa utafiti ni kuangalia jinsi gani tunaweza kuanzisha mfumo endelevu wa modeli za club kwenye vijiji visivyokuwa na umeme. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta njia bora kabisa ambayo watoto wanaweza kujifunza na wenyewe wakafaidika na vipindi hivi vinavyoelimisha. Ubongo Kids, Ubongo Kids, la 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 la. Na ndio maana tunahamasika tujaribu kutumia mabanda yetu ili watoto waendelee kuelimika. Ninayo screen, ninayo solar na pia screen ya solar. Kwa mfumo huu itakuwa nyepesi watoto kupata masomo. Ni kwa oga siwezi kuogopa. Ni kwa pa.